Ningeleza kwamba mjomba wako eh ametengeneza sherehe ili amwadhili msichana wa watu mimi sikubali. Lakini kwa macho yangu mimi mwenyewe nimeona. Hivi wewe unafikiri watu watafikiria vipi? Au mjomba ulinialika mimi ili uende ukafanye ufundi wako pale? Hivi unafikiri watu watanielewa vipi jamii inayozunguka? Mimi na dadangu tutulewa vipi? Gunu nyama mjomba uliofanya. Unajua mjomba, hata nikikueleza hapa sababu ya kugaili mimi kumuoa Juliet, hautaunielewa. Kweli mjomba wangu utonielewa. Una sababu ya kuniambia mimi wewe? Mshenzi mkubwa mpumbavu tu wewe mwendazimu. Ndio maana nikasema mjomba, mimi nikieleza mtaniona mtu kama nilochanganyikiwa au mtu ambaye sina akili, lakini mimi mjomba unajua na akili yangu timamu. Na mimi na maamuzi yangu mjomba, mimi mtu mzima. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo mimi na maamuzi yangu. Sababu gani utakao niambia mimi? Wewe unaenda kumwacha msichana watu mzuri, msichana mlembo, ana kila aina ya sifa. Unakwenda kumwadhili pale. Hivi unavyofikiri jamii ya watu tutaiangalia vipi sisi? Mbele za watu. Mimi hivi unajua kama umetia hivyo mimi na mama. Mjomba, kuna sababu maalum. Yaani kuna tukio maalum lilitokea ndio sababu yote haya yote yametokea mjomba. Wewe unatakiwa unielewe. Nataka kuongea na wewe. Twende kwenye gari ile pale nikupeke nyumbani kwangu. Twende. Hayo ndio yaliyotokea. Yaani unataka kumuoa huyu mwendazimu. Umwache msichana wetu mzuri. Hivi una akili kichwani mjomba? Evas, una akili kichwani kweli? Kama sio umechanganyikiwa umevurugikiwa wewe. Na mimi sasa nitakwambia huyu mwendazimu wako huyo umuoe. Mimi nakuhakikishia naondoka. Sitaki, unasahau kuniambia nini? Nisema. Asa mjomba, hilo ndio tatizo. Nimekwambia nikikwambia ukweli utaniona mimi ni mwendazimu, utaniona mimi nimechanganyikiwa, utaona vipi? Ngoja nikwambie. Huyo msichana kwa sasa hivi ni anani hana matatizo kama ilivyokuwa mwanzo. Mimi nilimchukua msichana nikampeleka hospitali, nimemsaidia huduma zote. Na paka hivi tunavyoongea mimi daktari kashalipa maendeleo yake, anaendelea vizuri. Sio mwendawazimu kama vile mwanzo tena alivyokuwa mjomba. Sasa nasema hivi. Huyu mwendawazimu utomwoa. Hayo mambo ya daktari, hayo si mambo ya nini? Utayajua wewe. Mimi ninachosema mjomba wangu Evans, utomwoa huyu mwendawazimu. Basi kuishi. Labda kama hatukutoka tumbo moja mimi na mama yako. Hii ni mitiano Mungu kakupa. Inampata kila binadamu. Usifikiri ni wewe peke yako. Ha? Sijui kwa nini Evans ameenda pati kwenye vitu ya kudhalisha. Kwani kuna kitu gani kikubwa ambacho nimekosea? Kipi kikubwa ambacho nimemfanyia? Mimi mwenyewe roho inaniuma sana. Kila nikifikiria kuwa Evans amenitumia mimi kuandaa pati ya kukudhalilisha wewe, pasipo mimi mwenyewe kufahamu. Roho inaniuma sana. Sorry.
Evans atalipa machozi yangu. Atalipa kila kitu ambacho amenifanyia. Atalipa ya machungu ambayo naisikia. Naelewa Juliet. Chochote utakachoamua kukifanya, mimi nitakupa support yangu. Usiwe na hofu. Tuko pamoja na wewe. Juliet, usilie. Mama, yote yataisha. Evans, nimeelewa sana kitu ambacho umetaka kufanya. Kama ulikuwa una shida na mimi, ungenifuata mimi mwenyewe uso kwa uso, ungeniambia. Sio kuandaa pati kubwa kama ile alafu kwenda kunidhalilisha mimi. Ili iweje? Inakusaidia nini wewe katika maisha yako? Eh? Unataka kunidhalilisha mimi? Kwa muda wote tulokaa kile ndo kitu ambacho unaenda kunilipa. Unaita wajomba zako, ndugu zako, mimi naita wazazi wangu, familia yangu yote inakopa pale ili wewe unidhalilishe. Juliet, kitu kilichotokea ni kitu cha kawaida tu. Kitu cha kawaida, kitu cha kawaida kwako sio kwangu. Evans, naita familia yangu, naita mama yangu, naita kaka yangu, dada zangu, unaita familia yako, mjomba wako, sui nani, ili uje kunidhalilisha. Kwa kitu gani kibaya ambacho nimekufanyia wewe? Kitu gani kibaya ambacho nimekutendea? Sara, unasikia maneno ya rafiki yako? Nasikia vizuri sana. Sara, vimuhusu kichochote, naongea na wewe. Sara, naona ungana na rafiki yako? Maanake umeingia mundani unajua hata salamu kunisalimia, unajua hicho kitu? Kuhusu gomvi wenu, haunihusu. Na kama unahitaji salamu, unaweza kwenda kusalimia walimu, sio mpaka mimi nikusalimie. Okay. Evans, mimi nakutakia kila la heri na huyo mwanamke wako. Naomba unichukulie vitu vyangu, niondoke. Sina tena na mimi shida na wewe. Vitu vyako nakupa, hamna neno. Nipe. Mimi vitu vyako nakupa. Nipe niondoke. Mpe tuondoke. Unashangashanga nini? Kashangae feri huko. Ndio. Evans. Unajua tumeongea maneno mengi sana ila kuna kitu nitaka nisahau. Hivi vipi shemeji yangu Esther, anaendeleaje na matibabu? Esther anaendelea vizuri sana. Ingawa bado yuko hospitali. Hivi naona ametoka hospitali. Leo nataka kumuona anaendelea vizuri sana sana sana. Kwa nataka kuniambia Esther atakuwa amepona kabisa? Esther. Ukimwona unajua uwezi kuamini kama ndio Esther. Kesho kutwa twende hospitali afu muangalie. Uwezi kuamini kama ndio wewe Esther wa majalalani, yule Esther alikuwa na matatizo. Amepona kabisa. Wow, that is good news. Hongera sana. Kwa hiyo unamaanisha muda si mrefu atakuwa ametoka hospitali. Sana. Yaani nina furaha kweli. Yaani Mungu ajabu wewe. Sema tu daktari ameniambia niwe naye makini sana kwa sababu tatizo lake linaweza kaa linajirudia katika maisha yetu tunavyoenda. Sio kila wakati lakini. Mara chache kaniambia daktari ukimwona anafanya vitu jua lile tatizo linakuja liwezi kutoka moja kwa moja. Unajua hata mimi hilo nilikuwa nafikiria na ndipo wasiwasi wangu mkubwa ulikuwa hapa. Kwa sababu unavyokujua Evans sio mtu wa kukaa nyumbani. Na Esther itabidi awe nyumbani akiwa peke yake. Uone kwamba atakuwa katika mazingira hatarishi mfano jikoni. Ni kweli. Unashongea ni kweli na mimi nilikuwa nafikiria. Namfikiria yeye Esther na namuandalia vitu vizuri. Daktari kashanipa maelekezo. Mimi hapa nilipo nitamtafutia mtu tu. Niko tayari kuingia gharama yoyote. Nitamlipa kiasi chochote cha mtu huyo atakayekuwa anashinda na Esther wanakwenda pamoja, wanakaa pamoja. Kila anachofanya yuko naye karibu. Paka pale atakapotulia kabisa. Ese, hongera sana. Unaonyesha jinsi gani unajali na unakea. Maana mapenzi yako Evans kwa Esther ni ya ajabu sana. Hata shetani mwenyewe angeogopa. Kila siwezi kushangaa kwa sababu inawezekana Mwenyezi Mungu ndo amepanga na Mwenyezi Mungu akisema kuwa kinakuwa. Hilo unanihamasisha tu. Na mimi natamani ni mvute ule wa kwangu awe ndani maana wenye ndoa mnafaidi kweli kweli. Kikweli nisikufiche. Yaani Esther nampenda sana.
nampenda mno na nitahakikisha katika maisha yake anaishi kwa raha mstarehe. Najua Esther, ukiachana na yote. Esther ni mke mwema sana uliotolewa kutoka kwa Mungu. Inabidi umlinde, umtunze na umheshimu na unatakiwa umshikilie kama shilingi katika kina kirefu cha bahari. Maana kikiponyoka huwezi kuipata tena. Thomas ungejua? Yeah. Esther nampenda sana. Karibu, jisikie. Hapa ndo nyumbani kwangu. Kwa hiyo usio na wasiwasi, ili eneo lote la Wangona kuanzia kule tulipoingilia getini mpaka hapa na vitu vingine vingi nitakufahamisha, lakini hili eneo la nyumbani. Na mimi unavyoona kuko kimya, ndio hivi vinavyoishi. Milango wanafunga vile mpaka nikirudi. Nadhani umeona najifungulia mlango, sina hata mtu akunisaidia kazi. Karibu. Karibu sana. Nimeachwa na mtu ambaye hata simpendi, yani hata mwanimu wangu hata hayupo. Na mimi nikashukuru Mungu. Kwa nini unaongapi? Eh? Kwa nini unaongapi? Sasa hiyo siri yangu.
Wachache. Ukianzia nani kwenda mbele ningekuelewa. Kwa hiyo kileta DC na Mbagala wanajaza. Kwa sababu kila mtu ana nani, ana nafasi yake yani. Umeona ninapokuja saluni kuna mtu ninayemchukua hela, umeelewa? Nguo kuna mtu anachukua hela. Sasa ni wewe na mmoja iliweje kwanza? Kwa kuna vocha. Kila kitu yani. Hilo sio la kuuliza. Useme na gengeni tena, nyanya bure. Tatu. Na unaweza kula kafe. Mimi na wanaume. Ule kuja naye juzi. Anajipendekeza kwangu pina mpelekapi. Tumwonyewe hana hata hela. Uyo Mungu ana lolote anapendeza na nini hapo? Na wewe hapo soka sikia wewe. Mimi mwanafunzi, mimi sina. Witi ana wanaume wengine hata waeleweki mzangu wana mbele wala nyuma hata waelewani. Wewe kumbona angalia hela. Sasa tunahangaika wageni. Unafikiri 500 waweza basi? Kazi kutawakujua sisi tuna wangapi? Mwenzangu wewe. Mwenzangu ni naye mmoja tu na wala mimi sipo kwenye mtandao wa kuoneti. Saizi. Salama, karibu. Asante. Samani anti kwanza kontengeleze nywele alafu nipake dawa. Karibu. Hello. Chefu. Chezi ya kuache. Shoga sasa tunasalimiwa. Umeona? Sasa hivi tunaonekana. Nataka dawa mama. Mtasengeneza hata baadaye. Asante. Hello. Ukataliwa kubaya bibi mwacheni ababaike. Unajua nyie sio vizuri mnavyonifanyia. Mnanifukuzia mteja. Shoga, tunafukuzia mteja kwanza hapa msiki. Lazima tumwambie ukweli. Upo. Haiwezekani yeye mtaao wote tunamsikia yetu. Bwana atakuwa na yeye. Aende dabu wewe. Mwenzangu wewe makavula hivyo mwenzangu. Acha zalau zako bwana. Make mtaa mzima ulikuwa unajua. Mchumba. Nini mchumba? Watu tumeona sebule bwana. Inahusu. Juliet, bisti yangu. Kunywa mipombe mingi na kujifungia ndani. Ukilia. Haitaweza kusaidia kitu chochote, shoga yangu. Sana sana itakuongezea mawazo tu. Cha muhimu, kusahau yote yaliyopita. Kuachwa na Evans sio mwisho wa maisha. Na huwezi kujua Mungu amekuepusha wewe na nini. Sasa unaongea hivyo kwa sababu haijakukuta wewe. Sio hivyo Juliet. Kweli mimi nimekuwa ni mtu wa kuingia kila sehemu. Watu wanicheke, wanione kama mtu wa ajabu yani. Sawa. Sasa unataka kujua kwa sababu ya yule mwendawazimu. Aliofuatwa na mwendawazimu mwenzake. Na hao wanaokucheka ni wendawazimu kama Evans. Siamini kama mtu mwenye akili zake timamu anaweza kumcheka binadamu mwenye matatizo. Na hao wanaokucheka Juliet, siku ukiolewa ndo hao watakupigia vigelegele. Mimi tena nitaolewa na nani? Nitaolewa na nani? Usikate tamaa. Unaweza kupata bwana mwenye uwezo wake anayekupenda kwa dhati, sio kama Evans anayekuumiza akili kiasi hicho. Wewe unakuwa sio wa kutembea tena, wa kujifungia ndani kama kuku wa kisasa. Unatakiwa ubadilike. Juliet, nataka nikuombe kitu. Kitu gani? Naona hapa nyumbani kwako unaboreka. Na huo msongamano wako wa mawazo. Nilikuwa naomba twende nyumbani kwangu ukae japo siku chache. So please, naomba unielewe. Sara, kwa muda unataka tukae peke yangu. Nataka kubaki peke yangu. Ndio maana unaona hata mfanya kazi wangu nimemfukuza, siwezi kuongea. Juliet,
Naamini binadamu yoyote mwenye mawazo kama ya kwako anatamani kuchimba hata shimo kubwa akajifukia ili aishi peke yake, binadamu yoyote asimuone wala asimsogelee. Na kwa nini upate taabu kiasi hicho wakati mimi ndugu yako niko hapa? Naomba tuondoke. Maana nisipoondoka na wewe hapa, sitakula, sitakunywa, sitapata usingizi wala shughuli zangu hazitaenda sawa. So please, naomba nikubalie. Asante sana. Umekuwa mtu muhimu sana katika maisha yangu. Unanipenda, unani Mwachie Mungu. Usilie. Kukusanya kila kitu. Nachotaka kukuondoka nacho. Tuondoke sasa hivi. Esther. Acha. Nakuonea huruma mpenzi. Twende tukangoje basi, twende tukamalize. Nataka kwenda kukufunga leo. Twende tukamalizie zile karata. Nimechoka baba. Hebu bwana. Aki. Kwa nini umekimbia? Usilazimishe. Maana kila siku mimi nakufunga afu unajifanya sasa hivi wewe kila siku. Naenda kumalizia karata kumalizie. Hebu jibu, mimi naweza kucheza karata ama siwezi? Ujui? Umenibahatisha. Ujui kwenda. Wewe basi. Umsikia? Au ngoja nitatani siku nampigia Thomas aje hapa afundie jinsi ninavyokufungaga. Wewe umekufunga manga. Tutamalizia karata. Tumalizie sasa, mbona umekimbia? Tupumzike kwanza. Nimechoka. Tatini basi. Kesho nilikuwa nataka nikutoe out. Mzee unipeleka? No, si surprise. Sema ni hivi. Ukitaka tutoke wote kesho, twende tukamalizie zile karata. Yaani kwa vile leo tu ulikuwa unabahatisha bahatisha. Bahatisha wewe kimekukimbiza nini? Kumbe hebu kaa hapa. Hebu staki. Basi kama hivyo. Unami ya kufungwa eh? Shopping sasa hivi tatizo sina pesa au ngumu na pesa hapa, yani kila siku mizongo na kila siku sasa nitafanya nini jamani? Nimekuambia usiwe na wasiwasi, mimi si ndio mpenzi wako, usiwe na wasiwasi, ile swala nitalishughulikia, niache kwanza kidogo. Kuna nini na nini hapa? Chakula kuna wali, kuna ugali, kuna ndizi, kuna chipsi, kuna mshikaki, kuku, rocko chickens. Wewe utakula nini? Kuna chakula hizo tu tu. Sikia, hebu tuletee vinywaji kwanza. Vinywaji? Ni mnatumia vinywaji gani?
Unakunywa nini? White wine. Mimi nipe Grants. Grants. Mzinga mzima wa Grants. Hata wewe mzinga mzima. Okay, fine. Okay. Hamna shida. Eh, baby. Niambi. Unajua lazima nikutembeze zile sehemu nzuri nzuri uweze. Si unajua? Very good. Mzinga mzima namaliza. Ukikushinda nitakusaidia. Na wewe uo umalize. Nataka ndondoke. Ah, okay, toilet. Let's go skip it. Hey, Mr. Now. What? Pole baby, mshenzi sana, nimemwona kwa kule. Mjomba, katika ukoo wetu wote hatutaki kabisa tuletee mwanamke mwenye asili ya kichaa. Lakini mjomba, mimi nimeshaongea. Huyu mwanamke sasa sio mwenda wazimu. Alikuwa mwenda wazimu kabla, lakini ameenda ameshuhulikiwa, amepona, ni mzima kabisa, ni mjomba, hana matatizo yoyote. Anapika, anaosha vyombo, anafanya shughuli zote kama binadamu wa kawaida. Kwa nini mjomba mngangania ni mwenda wazimu? Yani nitoka nimezaliwa. Sijawahi kusikia kwamba eti kichaa au mwenda wazimu anapona. Yani sijawahi kusikia. Mwenda wazimu atendea kwa mwenda wazimu, kichaa atendea kwa kichaa. Hiyo ni mwenda wazimu. Na mimi ninahisi kwamba ukoo wao wote unaradhi na ndio maana wote wanakuwa vichana wenda wazimu. Hiyo jambo ulielewi mjomba wewe. Ngoja nikwambie kitu kimoja mjomba wangu. Ukichaa wenda wazimu ni tatizo ambalo linamkuta binadamu. Mtu yote linamkuta. Samani na kuheshimu sana. Hata wewe mjomba leo unaweza kaugua kichaa, familia yako itakuwa ina laana. Eh? Mjomba sikiza nikwambie. Ukichaa ni ugonjwa kawaida tu, mtu yote anaugua. Hivi mjomba, kwa nini usitafute mzuri? Eh? Mwanamke mzuri, mwenye tabia yake, mzuri wa kupendeza ukaoa. Unaangalia kichaa kichaa. Hivi mjomba umelogwa. Sasa mjomba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Tumalize tu haya maongezi. Mimi nitamuoa kichaa. Nitamuoa hivyo na ukichaa wake hivyo kwa sababu nimempenda mimi mwenyewe. Nitamuoa. Hiyo si nimeamua mimi. Kwani namuolea mtu? Niwe mikichaa, sijui chochote kitakachotokea mimi sitakuwa nimekubaliana nime mimi. Mimi mwenyewe nimependa hivyo hivyo alivyo kichaa, nyinyi mnavomona kichaa hivyo hivyo. Ndio maana nimemtibia, mimi nitamuoa, sisikii cha mtu. Bas, full stop. Sasa hapo mimi ninachokisema, jiandae kutengwa na ukoo wetu. Kwa sababu sisi hatuwezi kukubali umoyo kichaa mwendazimu. Jitu likuwa natembea uchi mji mzima, alikuwa analiona uchi wa mnyama, linafukuza magari, linakula jalalani, linakula kinyesi chake. Sasa wewe tafuta mjomba, shangazi, baba, mama mdogo, binamu, babu, bibi na ndugu wengine wote, lakini sio tu katika ukoo wetu. Nimemaliza. Nina jambo la kukueleza. Na jambo gani?
Hivi unamjua yule? Yule msichana kichaa yule anaitwa Esther. Esther Bikira. Uwezi kuamini. Ukimwona sasa hivi sio yule wa zamani, utamsahau. Yaani kwa makelele yote kunipiga makelele unanishtua unakuja kumwongelea mwenda azimu. Ha. Usio na hasira shoga. Wewe naye una habari? Sio hivyo. Kwanza unaweza kuamini kwamba natembea na Evans? Sara, ni nyaru tamani. Ndio nakwambia aje, sitaki. Utani wa kijingajinga sitaki. Wakati unajua kabisa mwenzako kichwa changu kiko sawa na stress kibao na unakuja kunitania mambo ya ajabu ajabu. Shosti, nimeshafanya uchunguzi. Na kama uamini, fuatilia uone. Sara, unanichanganya. Mwenye hapa akili yangu haiko sawa, unaniambia mambo ya pumbavu. Yaani Evans aniache mimi aende kuchukua yule mkichaa? Fanya uchunguzi Juliet. Mimi siwezi kukuletea jambo la uongo. Sara, unanichanganya, alafu naona kama unataka kunipotezea muda. Haya, kwa heri.
Mjomba, shikamoo. Bravo, jambo. Karibu. Asante, vizuri. Nzuri. Mjomba. Karibu mjomba. Asante, za hapa. Nzuri tu. Karibu. Mhm. Njambi. Ah, pema, tu sijui uko kutoka. Ah, salama. Wewe mjomba Evans ni mpole. Evans bado hajatoka kazini mjomba, lakini muda sio mrefu anarudi. Unajua bwana mjomba kila siku yani nasema mnakuja, mnakuja, mnakuja. Mjomba kuja amji. Hivi jamani umenifanya. Tutakuja mjomba. Lakini mjomba wenu mimi. Tutatafuta muda mjomba. Kweli. Eh, tutakuja. Karibu mjomba ukae. Tutakuja mjomba. Tutakuja. Mjomba tabia gani? Mbona unamtia mjomba shetani huyo mkeme? Pepo mchafu huyo mjomba mkeme. Ah, sikiliza mjomba. Mjomba sikufiki. Ngoja mjomba. Mjomba Evans akija akitukuta namna hii bwana hapana utaniharibia mjomba. Nakuheshimu sana usinishike na kuheshimu bwana hapana mjomba tafadhali. Sikiliza. Unajua mjomba mimi nikikuonaga wewe sio siri. Pepo pepo ya ngono ananipanda. Hapana mjomba, huyo ni roho mchafu mjomba. Sasa hawezi kutulia. Hapana mjomba sio wewe. Kwani wote tukienda peponi motoni ataenda nani? Eh? Sasa si nyie mnaotuongoza wazee wetu mnaotuongoza tufike nani peponi mjomba? Niachie basi. Mjomba sipendi bwana, niachie mkono. Na kuheshimu sana mjomba tafadhali. Hapana mjomba, hapana. Mjomba mimi sikuficha, yani hakuna mtu mwenye siri kama. Tena mimi naweza nikitunza siri hata Mungu ajue. Hapana. Ah, okay basi nisubiri mjomba anakuja. Nisubiri. Kweli. Na kuja tutaelewa nikirudi. Tutaelewana vizuri. Kweli. Kajiandae. Yaani utafurahi mwenyewe. Mimi niko baba haya kajiandae basi. Nisubiri, yaani nikirudi. Kweli mjomba. Utafurahi. Haya. Nisubiri nakuja. We baba. Eh? Ngoja kwa mjomba. Mjomba mimi niko nitangia. Mjomba. Sikiza niko. Nyie. Mtizame vile. Ungekaa hapa usubiri uone. Mise mingine sibi ikoji jamani. Yani mi likuwa najua eti mumangu wa Evans ajua hapa. Oh, uwe mwanamke mwenda wazimu. Oh, siju usimuwe. Limetegea nafu na hizi kabisa limejua saizi Evans akija hayupo. Jamani, yani uli mwangu siju unaenda wapi jamani. Yani hili lizeo kilitizama nilifo kuwa na mheshimu. Oh, siju inapata mawazo. Pumbavu. Yaani kwa kweli mimi kila mapishi yako huwa namkumbuka marehemu shangazi. Mm. Kwa kweli shangazi yangu yule kwa hodari tu wa kupika. Na katika vitu ninavyojivunia kutoka kwake ni hodari wake wa kupika. Natamani yani ningekuwa na watoto wa kike niwarisishe. Huu risi ndio risi kutoka na mimi kwa shangazi yangu. Watoto wenyewe hao wanaoishi na wendazimu sasa hivi. Kaka una maana gani? Hicho hasa dada yangu kwa kweli ndio kilicho nileta hapa. Yaani nikwambia ukweli kwamba Evans sasa hivi ninavyokuambia anaishi na kichaa mwendazimu ndani. Huyu anaitwa sijui bikira nani, sijui mabikira nani, sijui na nini. Mwendazimu maarufu sana katika eneo hili. Hilo jalala lilokuwa nalala hilo. Mimi si ndio soko letu liko hivi nauza nyanya pale? Au kaka wanamuita mwendazimu tu kwa kutania. Dada, tatizo lako wewe hutembee hii mwendazimu huyo maarufu katika mji huu. Anakula jalalani, analala jalalani, anakula kinyesi. Hakuna mtu asemjua. Inavyosemekana kwamba alikuwa anapita pita pale, pita pita. Sasa akawa anamsaidia soda, maana amletea mikate, maana amletea chai. Akajitokea tayari ashazama kwenye mapenzi. Ndio mapenzi yao yalipoanzia hapo. Sasa sijui kamchukua, sijui kampeleka hospitali, huko sijui na nini, wamedanganywa kama kapona. Hivi ninavyokuambia yuko naye ndani dada. Sasa mimi mwenyewe nimeona kwa macho yangu dada. Mimi siamini kaka, siamini. Siamini. Sasa nisikilize basi dada. Mimi naamini dada, kama kweli Evans angekuwa anataka kuoa, basi angeenda hata nasari au shule ya msingi au sekondari au chuo. Kashindwa kote angekwenda hospitali angechumbia hata mtoto mwenye siku moja aliyezaliwa leo. Angemchumbia, akamsubiri akakua. Lakini inawezekana Evans karogwa. Na kama aliyemloga basi ni kigoli wa miaka miwili. Sasa akue mpaka miaka 17 vunje ungo. Ina maana Yesu atakuwa akili zimemrudia. Sasa hapo ukichasa tuhakisha uzoea tena atapona huyu mtu. Yule ni mtu mwenye akili, msomi kama Evans. Mwenye limwili lizuri kama Evans. Akipita sehemu wanawake anatetemeka. Leo aende kumchukua mwanamume mmoja yani hapa kwa mapenzi yana adabu hata. Ah mimi kaka siamini kabisa bwana. Dada mimi hata nikaejela miaka 100 hapana, siwezi kuchukua mwanamume. Lakini kaka, wewe ulimfanya nini mpaka akakukimbiza na hilo panga? Hakuna nilichomfanya. Basi tu uchizi wake ukichawa wake, sio labda kanipenda sio na nini.
Siamini wamenlogea mwanangu mimi, najua tu wabaya wamenlogea mwanangu. Kweli dada, kila ngoja basi dada, ngoja. Wachawi wamenlogea mwanangu, siamini kama hii ni mitihani au ni laana, mimi sijui ni kitu gani. Nani dada, mama mkanyagini huyo muuza vitumbua yule mama yule. Si unajua anapenda penda dogodogo, wenyewe anamuita dogodogo center. Huyo tunajua dada kwa amenlogea mwanangu, najua tu lakini sikubali, lazima nenda nikamtoe mwendo wazimu. Sawa kabisa. Sikubali kabisa mwanangu Evansaishi na mwendo wazimu, mimi sikubali. Hapa sasa dada, jibu na swali hili unalo mwenye. Ukifika usiongee lolote, mwambie Evans, kama ni mwanangu umekaa ndani ya tumbo hili, sina lazima wewe ukiendelea kukaa na huyu. Hapo ndo utamuokoa Evans. Umesikia dadangu? Nimesikia. Sawa. Mimi nakuamini dadangu. Pole dada. Basi. Sikubali. Basi dada, mwisho utamkumbuka marehemu mumeo bure. Afu utakufuru bure, mume wangu angelikuwepo, sijui ingelikuwa nini. Basi dada bwana. Basi dada bwana, basi. Basi dadangu. Wewe ndo mchumba Evans? Ndio mama. Wewe ndo unayekimbiza na watu na mapanga wakija kumsalimia mwanangu Evans hapa sio eh? Sasa kama kweli ni mwenda wazimu, ingia ndani kaleta hilo panga lako uje unikimbize nalo. Uone jinsi nitakupaswa paswa hicho kichwa chako mpaka wewe wako ukutoke. Shenzi mkubwa wewe. Mama, mbona watu wengi tu wanakuja hapa sijai kuwakimbiza na mapanga? Kelele mwehu wewe. Kwa kuwa mwanangu anakupa hivyo vidawa vya kutuliza wa wazimu wako, ndo kajiona una akili sana kunidanganya mimi wewe. Ajaja mjomba Evans ukamkimbiza na mapanga hapa wewe. Mama wangu mpendwa, usinihukumu kwa maneno ya kusikia. Mimi sina nia yoyote mbaya na Evans wala familia yake. Zaidi ya kuwa mimi nampenda na yeye ananipenda. Koma. Tena naomba ukome. Kama mwanangu Evans anakupenda. Kwa taarifa yako, habari zako zote ninazo. Hawa waliokutuma kawaambie umechemka. Tena naomba ukatoe vitu vyako huko ndani, matakataka yako, urudi huko jalalani alikokutoa mwanangu Evans. Bado tu umesimama hapo? Nimekwambia uondoke. Nimekwambia utoke. Nenda kachukua takataka zako huko ndani uondoke. Labda sio mimi ndo mzaa Evans. Utatoka. Toka. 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 Utatoka tu. Hata ukijifanya unalia, utaondoka. Unaweza kulia kwa maigizo mimi. Hata mimi naweza kulia kwa maigizo mpaka ndo ikaya. Chizi nani? Eh? Utarudi huko kwa madarasani. Mungu anakuweka. Kuna nini? Mama, kwa nini vipi? Mama, mbona unatupa vitu vya mke wangu nje? Unajidanganya, wewe si kwa huyu mwanamke wewe. Unafanya nini? Ni wenda azimu, usitaki kumuona huko ndani. Lazima ondoke huko ndani. Mama, kwa nini unakuta wenda azimu? Kafanya nini? Mbona mtu msichana ni mpole tu mama, tena na upendo. Tatizo ni nini mama? Huyu ni mke wangu mtarajiwa, unajua hilo mama? Unajidanganya Evans, huwezi kumuona mwanamke labda kama mimi si mama yako. Mama, mbona unatoka ulikali kama hivyo mama? Kwani unaongea maneno hayo? Mama, mimi huyu kumuoa tamuoa. Kwani ana tatizo gani? Hujaniambia ana tatizo gani mama? Huyu mwanamke ni chizi au sio chizi? Huyu mwanamke hujamuokota majalalani wewe? Wewe ni mama yangu, wewe umenizaa mimi. Naomba uniheshimu mama. Kwani unanivunjia heshima? Mwanangu huyu mwanamke mbaya sana huyu. Huyu mwanamke anakuja ananikimbiza na mapanga mimi hapa. Sasa kuvumilia kuangalia unaoa huyu mwanamke chizi mimi.
Mama nimeshaandaa chai nilikuwa nakusubiri tu wewe tu. Mama, nimeshaandaa chai nilikuwa nakusubiri tu wewe. Vinyesi ulikuwa unakula na nani huko majalalani hata chai leo uje unywe na mimi. Tizame mshenzi mkubwa wewe. Sikupendi na sintokupenda. Umekasirika? Pigana. Pigana sasa. Pigana. Thank you.
Eh? Vipi? Poa, za jibu. Mbona uko hivyo? Uko sawa? Kwa nini? Mbona mimi niko poa tu mpenzi? Ama tatizo lolote? Nakujua vizuri sana. Wewe ukiwa na matatizo najua, ukiwa una matatizo najua. Sasa kwa nini unanificha? Au umegombana na mama? Hapana mpenzi. Mimi na mama hatuna matatizo yote. Zaidi ya ile siku ya kwanza alipokuja tu. Sasa nini? Mbona unaonekana umelia? Sinaona macho. No, sijalia. Umelia? Kwa nini unakataa? Sikweli sijalia mpenzi. Niko fresh tu. So, macho sasa unaonekana umelia. Leo unanificha nini? Jamani mpenzi sijalia. Niko fresh. Mbona maswali siku hizi yanazidi au umekuwa FBI siku hizi? Alafu mbona nimekupigia leo simu ilikuwa ipatikana? Kwa nini ulizima simu? Simu imeingia maji kwa bahati mbaya. Unasema? Simu imemwagikiwa na jagi la maji kwa bahati mbaya. Inakuwaje simu yani kizembezembe tunaimwagia maji? Alafu isitoshe kwenye ile simu kuna namba za wale madalali. Ina maana tushapoteza mawasiliano tena. Evans, siku hizi una matatizo gani? Maana si kawaida yako. Siku hizi kila tunapoonana wewe ni mtu wa mawazo tu, ni mtu umekuwa una fulani, mtu ambaye upo upo tu Evans. Thomas, mimi sina matatizo. Yaani sina matatizo kabisa. Sema mwenye tatizo Esther. Ndio ananifanya na kuna mawazo hivi. Mbe tatizo ni Esther. Sasa kwa nini usikae tukazungumza naye ili akueleze nini kinachomsibu kuliko kuwa katika mawazo yake? Esther bwana sasa hivi amekuwa mnyonge sana. Yaani kawa mnyonge sana. Esther hali. Esther afanyi kitu chochote. Esther yupo tu. Yaani ule changamfu wake ule ambao unaujua mimi Esther umetoweka. Na kila nikimuuliza anasema ana tatizo. Na mara atakaoniambia hujakaa naye ukazungumza akakwambia nini tatizo? Esther nimekaa nimezungumza naye na nimemuuliza nini tatizo. Niambie mpenzi wangu, mbona umebadilika? Una tatizo gani? Anasema hana tatizo lolote. Lakini nikimuona hivi ni mnyonge sana. Yaani namuona kabisa huyu ana matatizo kwa sababu namfahamu, nimekaa naye muda mrefu. Esther akiwa na matatizo unajua, asipokuwa na matatizo unajua. Mimi kwa kumuona tunajua huyu ana matatizo. Lakini hata kusema isiwe bi mkubwa ameshaanzisha tena timbili lake pale nyumbani. Maana bi mkubwa mkorofi sana. Sasa uwezekana Esther ndio inamnyima lai. Yaani nimembana lakini Sasa kitakuwa kitu gani sasa wewe? Nimemuuliza yote kuhusu bi mkubwa. Ah, labda una matatizo na mama. Kakataa kabisa, anasema yeye na mama sasa hivi wanaishi safi, hawana matatizo tena. Wako vizuri tu. Evans. Unajua hizi nyumba zina mambo mengi sana. Kila mtu unayemuona ana matatizo yake. Sasa nisingependa wewe ukawa katika hali ya mawazo. Mazali Esther mwenyewe ameshakuhakikishia hakuna tatizo. Mimi naamini wewe fanya mambo yako, muulize tu taratibu. Sio hivyo Evans. Wote sisi tuna matatizo kama unavyojua wanawake ni mswali. Tom. Yeah. Wewe ndugu yangu, mimi kuna kitu nataka kukifanya. Na mchezo nataka kuucheza ni wa kitoto sana. Yaani ni mchezo wa kitoto sana, nikikuhadisia hivi unaweza ukachoka. Lakini nataka kufanya na nitakupatia jibu. Usianze mambo yako. Wacha tu. Unataka ufanye nini sasa? Thank you.
Yaani mimi nafungua maji, wewe unaenda kuyafunga, na maana wewe una umuhimu sana na haya maji, si ndio eh? Mama sijafunga maji, sio mimi nilofunga. Haya, na huko ndani unafanya nini? Nilikuwa napika. Unapika nini? Ndizi na utumbo. Wewe mtoto, unampikia nani mautumbo kila siku nyumbani? Nimeshasema sikula mandizi na utumbo, lakini kwa nini unielewi? Nimeshasema nataka wali kuku. Nyama ile nani utumbo ulisha mimi? Samani mama. Samani mama. Subiri. Yaani kila siku mwanangu anaacha hela, wewe unakaza kunipikia utumbo. Huyu mwanamke chizi haelewi, hanisikii. Mimi nahitaji kula wali kuku na sio hayo utumbo wako. Hivi akili wa mtoto una maana gani unanilisha mimi kila siku mama utumbo? Samani unamwomba nani samani? Mama yako nani? Unataka nikafungwe mimi wewe? Si ndio unataka nikafungwe? Nitakuona utaondoka huko ndani na uchizi wako. Mtizame mimi, nimechoka na maisha huko ndani mimi. Lakini hapa nilishamwambia hanisikii mimi, kwa nini? Nimechoka. Kwa nini lakini? Ala. Mama. Karibu. Kuna nini? Amna. Mama kivipi? Si shambua mna matatizo? Amna tatizo, kuna mambo mama. Wewe usonge. Nimeona kila kitu hapa nilikuwa nachungulia mlangoni toka mwanzo. Hivi mama, nani anayetoa hela ya chakula mundani? Sina toa mimi. Mimi si ndo nasema kitu kinunuliwe kitu gani leo? Huyu binti wa watu ana matatizo gani? Kwa nini unaenda kumtesa na kumpiga kiasi hiki mtoto wa watu? Kwa hiyo ushambwa kuna matatizo. Kwa hiyo unachokitaka kitu gani? Hakuna matatizo, wakati mimi nilikuwa naona unampiga hapa kwa sababu ya utumbo. Kwa hiyo mama, mimi nimekuleta hapa kama mama yangu tuishi kwa amani na starehe. Eh mamangu. Kwa hiyo mama, mimi kwa hali unamfanyia hivi mama, mimi sipendi. Lazima nikwambie ukweli, ni mama yangu na kuheshimu sana, lakini hili unalolifanya mama, nimechoka. Hii dharau. Mimi naona kukosea adabu wewe. Evans, mimi nakukosea adabu. Yaani unasubutu kabisa kutoa hilo neno kwenye kinywa chako hicho. Unaniambia mimi nimekukosea adabu mimi wewe? Wewe unafanya unaona ni haki mama? Nisikwambie. Hapana mama, nimechoka.